kama sio inaitwaje zile za juu, grasshoppers, locusts, kama sasa sio juicy, sasa ni maneno ya floods, coronavirus. Sasa leo tukitaka imekuwaje? Nafikiri watu wa Mungu watusaidie, tuombe. Na tangu asubuhi sijafanya kazi kwa sababu ya aerobic fly, na hofu yangu ni kwamba ikinishika ni kama moto. Hata customers wameogopa pia, na tunaomba usaidizi, tunaomba serikali mkuje mtusaidie ndio kazi iendelee. Asubuhi tulikuja tukakuta imejaa hapa, tulikuwa fikiria ni wimbi, watu wamemwaga wimbi. Kumbe hey, kwambia toa gari bwana, watu nikaangalia kwa ni wadudu hawa wanaitwa Nairobi fly. Sasa ona leo biashara kazi gari jienda kazi. Sasa hapa kusema ukweli hakuna gari imebebea hapa. Mimi mmoja ndio huyu. Gari yangu ndio hii. Haijaenda kazi.